Ananiita kampeni. Dante mimi nakwambia kama mimi huyu mzee. Huyu si Barack Jacuzzi. Hata bila hiyo Jacuzzi niko na moju. Na kwa gangster mimi. Walai. Sema gangster. Sema na nguvu hiyo. Mimi una job. Mimi una job dangu alikuwa tu ananicha. Kama hivi hivi unapiga shida. Let's keep going. Hii ni mkombe imekauka. Hii ni mkombe. Ah! Wote mtinga wewe. Asiwe ni gangster. Kuna unaogopa sufuria baridi. Mtinga wewe bwana. Gasta unaogopa sufuria baridi hata ujinga wewe sasa kimtiza sufuria baridi Energy Radio.